Sisomo haruma shio shandrenga pia leo. Okashi ni maruwa harumaru kuna kanizo. Ibati na huzi siwezo na hambaranze usikurandisa. Ukanjaka ujua hata tika hambaje. Ya wama nzori kubali ya nesu antipia ukaya. Yukirimro aparoji na nuka tinilo. Nruamba ye fundi na kumbe valande shioni. Ukahena yenda shioni etitoka fundi. Ngehena mru yenda shioni etitoka fundi. Watoro ho shioni wadu ajote ndi. Na dezeba. Ena mru leo yeka kasa wana uleziwa. Ye uleo wode uleo hesha hae. Wejo kira renzi. Chaye uleziwa yuko peganye. Abo henu siku ajo unranungu wale wawo. Ye chole wawo. Eba miti mra shama. Wallahi miti mra hesha maisho. Mtijo fikiru kemana heli, heli njoze detayi hizo. Tukawa mide kine shama. Chauwa walo shamani do wanabia. Wanabia oka mru leo. Uongu leo hesha hae. Yohenda mwendo haonulezi. Alonu o. Hamba kamemu. Nandeto ulaba. Neshele uwana wano. Harant. Shaola mru ikao. Yeto lewa ikeibuha. Wakabatu sikuwa juuji rande konti. Kuyo ya bure. Yo ya bure. Hatomu iso ya utra majeli falasika. Ikaisa hatuhu. Eh, namse. Izo nungoza msinadi.